Hello my natural sisters, leo naenda kuonyesha namna ya kuweka mawimbi kwenye nywele ya kipilipili bila kutumia gel ya aina yeyote. So let us get started. Hakikisha nywele yako umeiosha vizuri kama ambavyo unaona nywele yangu nimeiosha vizuri, na kila nikiosha nywele napaka leave-in conditioner na kuchana vizuri, nafunga hayo mafungu yangu manne ili nywele yangu inyooke vizuri. Sikutaka kufanya siku hiyo hiyo niliosha, nikataka kufanya siku iliyofuatia kidogo ili nywele zisiwe zime shrink sana, zimerudi sana. Tutatumia hii inaitwa Moisture Miracle Shea Butter Flaxseed Moisturizing and Defining Curling Cream kutoka African Pride. Hii product ni nzuri kwa ajili ya kutengenezea hizi mawimbi. Pia utahitaji hivyo vitana na utahitaji pia mafuta kwa ajili ya kwenye ngozi. Mimi natumiaga mafuta ya breki kama ambavyo niliwaambia kwenye video zilizopita. Then unakata kimstari kama hivyo, kama kibutu tu, alafu na kisha umekispray na maji, alafu umechana nywele yako vizuri, kisha ndio unapaka hiyo curling cream yako kama hivyo. Kisha unaipitisha vizuri na unapitisha vidole vyako kwenye nywele yako, kwa kama unazivuta hivi nywele zako inasaidia kuzinyoosha na kupitisha ile product vizuri kaingia vizuri kwenye nywele yako. Na baada hapo utachana tena vizuri. Kisha nywele kabla ya kufanya hii process umeichana ikachanika haswa vizuri kuanzia kwenye mizizi mpaka kwenye ncha. Baada ya hapo nitagawanyisha nywele yangu hivyo vifungu viwili kama ambavyo unaona. Hakikisha huku na huku zinalingana vizuri ili baadaye usije ukaibia nywele huku kaona. Unajua unapo twist nywele unaweza kukuta upande mmoja kama imejaa sana, kwingine imekuwa kadogo sasa mwishoni. Kwa hiyo hatuhitaji hiyo, kwa sababu hatuhitaji au hautakiwi kuibia nywele upande wote. Itakuja kusumbua na haitakupa matokeo ambayo tunaenda kuyapata. Kwa hiyo na twist tu njia mbili, lakini na sokota alafu navuta ili nakuwa kama navuta ili ziweze msuko wangu uweze kukaza vizuri. Na hakikisha unasokota mpaka mwisho kiasi kwamba umefika sehemu uweze kusokota. Kisha unaiviriga kwenye nywele yako na unapaka na product kidogo kwenye ncha, unaviriga kwenye kidole chako, inasaidia kutengeneza kawimbi huko chini. Nitakuonyesha kwa unavyoviriga afu unavuta, unaona huko chini hakikisha inatengeneza kawimbi kama hako. Hii style unaweza kaifanya ikawa kama style yako ya kila siku. Tumezoea kukaa na vipilipili vyetu, na hii product inafanya nywele yako inakuwa pia laini. Mimi nilivoosha hizi nywele na hisi kwa sababu nimebadilisha hali ya hewa. Nimeosha nywele zangu nikaona kama zimekuwa kavu, yani zimekuwa kavu fulani hivi kama kakamavu. Nikawa nahofia na hisi kama hii style haitotokea au itakuwa nywele zitatoka zimekakama, lakini hapana. So nimekata kibutu, narudia tena hii process, alafu nahakikisha na kutumia vidole vyangu napitisha ile product kwenye nywele kwa kupitisha vidole kwenye nywele yangu kama hivyo. Na hakikisha pia umepaka hiyo product yako huko kwenye ncha ya nywele yako. Yani huko kwenye ncha kusiwe kukavu. Kumbuka huku nywele inakuaga kavu afu kuna jifunga. Kwa hiyo jitahidi kupitisha na pia jitahidi kuichana vizuri. Baada ya hapo kisha utagawanyisha pande mbili, alafu utaanza kusuka twist ya njia mbili. Kama hujui kusuka twist ya njia mbili, unaviriga upande mmoja na upande mmoja afu unazipishanisha. Unaviriga upande mmoja na upande mmoja unazipishanisha nywele zako. So ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Na unasuka ukiona kama huwezi kukaza nywele yako, kuna wengine hawezi kukaza wakati wa kusuka. Kwa hiyo unasokota afu unavuta kidogo, unasokota afu unavuta, ni kama unaikaza hivi, unavuta pande huu na pande huu, inajikaza msuko wako unajikaza. Na kisha unasokota mpaka mwisho kabisa wa nywele, na ukifika huko mwishoni kama kuna product ipo nyingi unaisambaza vizuri kama hivyo. Alafu kwa mwishoni unapitisha, unaviringisha nywele yako kwenye kidole chako, alafu unavuta, inatengeneza kawimbi kama hako. Ni muhimu sana usidharau hii process na usiruke chochote. Angalia hii video mpaka mwisho ili uweze kujua. Maana wengine unafanya hii kitu unaelezea kila kitu afu kwenye comment unakuja kuuliza maswali ambayo tayari umeshaelezea. Tujitahidi kuangalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila ninachokifanya kina maana na kina umuhimu wake. So nywele zako zitakuwa kama hivyo, na nilikata wei ya pembeni. Kama unapenda wei ya katikati unaweka wei ya katikati, kama upendi wei usiweke wei. Mimi napenda wei ya pembeni kwa sababu na hichi kikomwe. Kwenye ngozi hakikisha unapaka kitu ambacho kitazuia nywele yako kuwasha, na pia kufanya ngozi yako isiwe kavu. Mimi napatakaga mafuta ya break, nilishaelezea kwenye video fulani hivi huko nyuma ya kuhusiana na utunzaji wa nywele. Napaka kwa sababu inanisaidia kuondoa muwasho. Nywele yangu, ngozi yangu huwa haiwashi hata kidogo, na sipati mapunye, sipati mba wala chochote. So wakati wa kulala hakikisha nywele yako unaifunga au unavaa kofia hizi za satin bonnet kwa ajili ya kulalia. Ziko silk, ni laini, kwa hiyo inakuwa haikwangui nywele wala product hazito hamia kwenye pilo zako, kwa sababu hatutaki kukausha nywele kwa kutumia dryer. Kwa hiyo tutalala nayo, the next morning nitakuona. So hii ni asubuhi nyingine
siku ya pili yake. Hakikisha una mafuta ya nazi. Mimi natumia ya nazi ya mgando. Obviously unaweza kutumia mafuta yote ya nazi ambayo unaweza kuyapata, au mafuta yote ya maji ambayo hayana nati. Kuna aina ya mafuta ya maji yanakuwa yana nata fulani hivi. So natumia hayo mafuta. Hakikisha na wasalimia kwa ni asubuhi nyingine, ni siku nyingine tena. So nywele zangu nilizibana kama na viraba beni, nikazibana hivyo vidoli sijui niseme kama vifungu ili kupata zisishindiliane sana. So mafuta nimepakaza kwenye mikono yangu, kwenye viganja vyangu, alafu sasa napitisha kwenye nywele yangu ili nywele yangu ipate mng'ao, isipate kupauka, ipate mafuta, itang'aa vizuri. Then nitachukua sasa mafuta yakiwa kwenye mikono. Unapochambua nywele, hapa tunaenda kuzifumua zile twist zetu. Hakikisha mikono yako umeipakaza mafuta kama hivyo. Then unapoanza kuzifumua, anza kufumua uko juu kwenye mzizi, usianzie chini kwenye ncha. Kwa utaanza kwenye mzizi, alafu utaiachanisha twist yako mara ya kwanza. Ukishaiachanisha mara ya kwanza, utafanya hivyo kwa zote, na hakikisha unapoiachanisha nywele zisikwame kiasi kwamba unakuja unazivuta. Ukifanya hivyo unaharibu lile wimbi. Yeah. So na hii product ambayo nimetumia hainati, inanukia vizuri. Unaweza kukuta uliona pale mwanzoni kulikuwa kuna ule weupe kwenye nywele. Ule weupe baada ya kukauka wote unapotea. Kwa hiyo usijali kuhusu ule weupe ambao unaupata mara ya kwanza unapopaka ile product. Zikikauka nywele inapotea. So naachanisha nywele zangu, twist zangu mara moja kama ambavyo naona, naachanisha na mpaka nitakapomaliza kuachanisha tunaenda kwenye hatua nyingine. Hakikisha unafuatisha vitendo. Ukiona kama hujaelewa maelezo yangu, angalia vitendo, rudisha video. So mpaka hapo nimeziachanisha. Unaweza kuona wimbi limekolea vizuri, limekuwa zuri, nywele ina mng'ao kwa sababu tumepaka mafuta, na ile pia product inasaidia haya mafuta inasaidia nywele kung'aa vizuri na yale mafuta ambayo tumepaka. Na pia tulipaka leave-in conditioner baada ya kuosha, kwa hiyo leave-in conditioner pia inaipa nywele yako mng'ao. Baada ya hapo sasa utaanza sasa nitumie neno gani? Hapo chini navuta mzizi wa nywele yangu ili chini pasiwe na vifungu mistari isionekane. Kwa hiyo navuta kama hivyo, navuta kama navuruga ile mistari kidogo kwa chini. Na baada ya hapo sasa tutaendelea na hatua nyingine. Nitachukua sasa kitana pia chenye meno makubwa au chanuo lile la chuma kama unalo, unapitisha, unanyanyua kidogo kwenye ncha tu. Usinyanyue zaidi ukaharibu mawimbi yako, kwenye ncha tu. Hii bidhaa ukitaka kuipata, hii curling cream unapatikana Kariakoo kwenye maduka ya vipodozi unapata. Wanauza 20 hii kopo, ni ya African Pride. Unaweza ukapause pale nipoonyesha ile product ukaona ni product gani, hata dukani ukaenda mkamuonyesha mtu kama utashindwa kutamka jina. So baada ya hapo zile twist naziachanisha tena. Niliziachanisha mara kwanza kama kuifumua. Sasa hizi sana naziachanisha tupate volume. Kwa kumbuka kwamba hivi inatokea vizuri, lakini pia kama tunataka nywele ijae vizuri tutaziachanisha tena. Tutakuwa tunafanya hizi style za natural hair size nyingi sana. Kwa hiyo kaeni mkawa kula, endeleeni kufuatilia hapa, share na wengine. Tukutane Instagram pia, nitapost picha kuhusiana na hii style na pia maybe utunzaji wake. Nitakuja kupost video nyingine kama mnataka ni post. Comment down below kama umependa video, comment hata kama moyo tu, ka heart, kekundu, whatever, au ka emoji kokote kama hii style imekugusa na umeipenda, na kama utapenda hizi style za natural hair, comment down below. Asante sana kwa kuwa na mimi, mnaonifuata Instagram, mnaonipa testimony za kila kitu, kwamba mshuhuda zenu kwamba mmeweza kufanya hiki na hiki. Guys, trust me, hapo ni mbele nimelaza tu nywele hizo vimalaika, na unaweza kuona nywele yangu imetokea imekuwa laini haijakakamana. Hii product ni bei rahisi tofauti na ile ambayo ilikuwa ni 70 and all that, lakini hii 20 unapata hilo kopo na unalitumia mara nyingi, na nywele yako inakuwa laini, haikakamai, haina vipatiko wala rangi. So thank you for watching and bye.